Umbwa ni wewe, nishakula kwako. Unanichukua kwa nini sasa? Wewe ngoja tupatane kesho. Waenda huko utanifanya nini? Ah, utaona utanifanya ni... bwana nimetishiwa vitu mingi wewe, hata moyo alikuwa anaua. Kwani yeye hakukufa? Ah, wewe umejifanya ndume. Moyo hakukufa. Umejifanya ndume. Bioti hakukufa, wewe hutakufa. Kwenda huko. Kasi utakufa mbele yangu. Umejifanya ndume sana. Gongwe na gari ukufe, umbwa wewe. Umejifanya ndume sana. Gongwe na gari ukufe, takataka wewe. Kama ni mwanaume njoo toka barabara. Maandamano nitaenda bwana mapema. Kwa nini mimi ni mwanamke? Hebu tukutane huko wewe. Wewe unafikiria mimi ni mwanamke? Hebu umejifanya ndume sana. Wewe unaongelesha mimi unafikiria mimi ni mwanamke? Hebu tukutane kesho. Wana wanaume wanamenyana mangumi, si kuongea kwa simu hivyo kama mwanamke. Tokea live live. Ni upigwe, wewe uwezi nipiga. Hakuna mkalea anaweza piga Mluya. Jinga wewe. Kwenda huko. Serikali ni sisi hapa. Serikali nyinyi ndio unyi serikali na mnakufa njaa. Tunakufanya yeye ndio unakufa huko. Sogoi mnakufa njaa na mnasema ati serikali serikali. Kwani Baringo iko Nyanza? Sisi tuna kazi ya kufanya wewe ndio. Sasa Baringo kuna kazi. Baringo kuna Baringo ni Nyanza. Tuna kazi Nairobi wewe. Kwenda huko. Nani hana kazi? Unalisha nani? Wewe ndio una kazi. Wewe unalisha nani? Ushanilisha siku gani? Raila akikwambia twende ile. Wewe umenilisha. Umenilisha. Sina kazi umenilisha. Wewe ni pesa ngapi umenitumia chakula? Wewe nakwambia njaa ndio inakusumbua. Kwenda huko nitakataka wewe. Unalipoki. Njaa mama yako. Unajua ni njaa hiyo. Kwenda huko. Ndio utakataka unapiga simu kutusiana kwa simu. Wewe ni mtu aina gani? Mbona mna matusi pale mnatusi? Kwenda huko. Kwenda ulale. Hii Nairobi tuna kazi ya kufanya hii. Nani? Kesho hakuna kazi. Wewe una kazi ya kufanya. Kesho ni maandamano. Na maandamano itakuwa mpende msipende itakuwa. Futa ile kazi itakusaidia. Maandamano itakuwa mpende msipende maandamano tutafanya maandamano. Maandamano tutafanya. Hebu tukutane kesho mimi. Maandamano tutafanya. Haya, tukutane hapo mimi. Ni wangapi wameniambia kesho usitokee na ninatokea narudi kwa nyumba? Kwani ni nani? Hebu kama ni mwanaume tokea. Kwani mimi ni mwanamke? Kila siku natokeanga mimi ni mwanamke. Msenge sana wewe. Wewe ndio senge. Usitukane rais wewe. Wewe ndio senge bwana. Tumeona marais wangapi? Rais ni mama yako. Tumeona marais wangapi? Rais ni mama yako. Tumeona marais wangapi? Wewe tafuta pesa usindie familia. Nakuuliza tumeona marais wangapi? Hata Moya alikuwa rais, Kenyatta alikuwa rais, Kibaki amekuwa rais, Uhuru amekuwa rais. Sasa ndiye rais. Tumeona rais wengi bwana, acheni ujinga mnatusumbua nayo hapa. Acheni ujinga. Utandike mama yako. Mimi ni bibi yako utatandika. Nitakutandika vibaya sana. Utandike nani? Bilali Shenzi wewe. Mimi si bibi yako. Nitakutandika. Utajua ujui wewe. Nani? Wewe ndio senge mkubwa.